Karibuni mlango uko wazi. Amina Jehova. Sasa pasta mimi nimekiwa niombe mashida zinakuwa mingi pasta nimechoka mimi na kia tu niombe pasta mashida zinani. Jehova. Unajibu maombi. Asante, asante, asante. Thank you. Thank you so much. Baba. Karibuni. Oh, Jehova. Thank you. Shida gani? Ah, pasta mimi shida niko na shida mingi sana. Sio kama utanisaidia. Mwanangu anaenda ananichiti, iko ananiacha mnyumba saa 8 ya usiku, anaenda kule, sio yuko anaenda wapi? Unajua na magonjo yuko mingi. Mimi naogopa pasta. Mimi sina bahati, rafiki yangu wote washaolewa, lakini mimi bora moyo niko naye iko ananidanganya kila siku. Jehova, uko mwema mweza yote. Haujawahi hata siku moja kushindwa. Asante kwa mgeni umeleta saa hizi. Ni wewe ndio umemtuma. Ah. Pole kwanza kwa hiyo vinafikia na karibuni tena. So uteza kiti hapa. Kiti hapa. Ah, pole sana. Mungu atakusaidia. Usiwe na shaka. Usiwe na shaka, Mungu atakusaidia. Cause I know you believe God, okay? Yeah, thank you. Okay. Biblia nasema unapoamini Mungu hauzipotea hata siku hii. Kamba niambishi takarima. Pasta mimi niko na mashida mingi sana. Marafiki yangu wote wengi na Joana nao washaolewa wanafanya mariage, lakini mimi bora moyo niko na mimi natiko na ndanganya. Jiko na kiamu nyumba saa zingine inafika saa 8 ya usiku hakuna kulala, nafungula mlango natoka naenda. Tunalala tunagombana kila siku, ni shida tu pasta, nisaidie pasta. Jehova. Mwema mweza yote. I believe you Jehova. Kumbuka maombi ya udada. Jehova. Mungu anaonesha wewe mume wako. Atakuletea vitu vibaya. Najua na mimi niko naona tu ndaki hapa ta ugonjwa. Bwana huyu. Lakini hakuna shida. Umefika hapa, umefika hapa, kila kitu itakuwa vizuri. Unahitaji maombi. Okay, usiwe na shaka. Nisaidie pasta. Tutafanya maombi. So piga magoti, tumshukuru Mungu. Okay? Na ukue kwa imani. Ukue kwa imani, usikue. Usishukuru Mungu na utumainie imani yako. Mbele ya kushukuru Mungu na bizu na tumainia imani yako. Niko na imani pastor. Yeah. Musa alivusha wana wa Israeli kwa imani yake. Na wewe kuyako utamaliza shida zako zote.
funga macho tumshukuru Mungu. Na ukue kwa imani. Okay? Niko na imani. Are you ready? Yes. Okay. Jehova, kumbuka upinzi anakuja mbele yako. Kwa roho imoja. Naomba msikie kwa kilio yake ya mume anamsumbua. Pastor, anahitaji anahitaji maombi. Kwa jina la Yesu kabisa ile maheo. Nyamaza, usikuwa nakimbiza Roho Mtakatifu. Ikishuka ninashuka. Okay? Pastor, mimi nafanya kama tena nipata ndio maombi hii pastor. Jehova. Jehova. Saidia huyu binti. Pastor, mbona mimi sio naona mtu anamkamata hata hivi? Kya. Pastor, ili maombi gani ya kunishikashika hivi pastor? Utakimbiza Roho Mtakatifu. Pastor, kwa adabu pastor, ndio maombi gani hapa? Heshimu, heshimu Mungu. No. Pastor, mimi sio naona maombi ya kushikashika hivi. Je? Watu wanasema. Pastor, ndio maombi gani ya kunishikashika lakini mimi sio naona naombea mtu wako namkamata. Au kwashi kwa nakata maombi kama tuko naomba. Hapana pastor, hiyo maombi. Hiyo ndio maombi gani? Kwa pastor wahi masiku na yangu wake hata na respect. Mungu anajeshimia juu ya nini? Pastor, kuombea kwa mtu kwa mshikashika vile. Hapana. Jina la Yesu kabisa. Asante Jehova. Asante. Asante kabisa.